Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi mpendwa, mtu unayetuangalia show yetu. Thank you again for taking your time to watch this show. Ni Alex Joseph Live. Tunamshukuru sana Bwana Mungu kwa sababu umetupatia chance nyingine ya kuendelea na show yetu. Ilipita muda mrefu zaidi ya mwaka almost miaka miwili hatujarekodi episode mpya. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba vile vizuizi vimeisha na sasa hivi tunaendelea sasa na Alex Joseph Live. Tutakuwa tunaendelea kuzirusha kwa kadri inavyotuwezesha, tukiweza tukurusha kila mwezi, ndio lengo letu kubwa. But tunamuomba Mungu kwamba tuwezeshe tufikie uwezo wa kurusha show at least once month. Otherwise, asante sana kwa kucheki, kwa kuvisit channel yetu ya Enzi TV iliyoko katika Enzi Films ya YouTube, na Mungu akubariki sana na endelea kutufuatilia. Basi kabla bila kupoteza muda mwingi, ningependa ni kuletee mgeni nilionaye kwenye show yetu siku hii ya leo. Ametuvisit hapa, napenda nimtambulishe huyu dada, lakini simtaji jina lake kwa sababu napenda mtu ajitambulishe mwenyewe. Lakini kabla bila kupotezea muda, basi ningependa nikukaribishe sana dada yangu, sikutaji jina. Tungependa utuambie, sijui unaitwa nani, jina lako. Naitwa Grace Mwemera. Okay, Grace Mwemera. Karibu sana kwenye show yetu ya Alex Joseph Live, na watu actually wanafurahi kupata opportunity ya kusikia watumishi mbalimbali wa Bwana. So tungependa kufahamu wewe unamtumikia Bwana katika nyanja zipi, katika field ipi? Well, natumikia Mungu kwa kuimba. Okay. And as well ninasimamia grupu ya wamama pia, single moms in my church. Mm-hmm. Naupenda Mungu. Okay, that's good. Na kwa hiyo uimbaji wako unaimba wapi? Yaani unaishi wapi tuseme? Naishi Edmonton, Alberta. Edmonton, Alberta. By the way, hapa tuko hapa mjini Edmonton, Alberta, state Alberta, province Alberta katika nchi ya Canada. Yes. Na huyu ni hapa ni mwenyeji na anamtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji, vile vile anahusika na mambo ya wakina mama, umesema? Yes, single mom. Oh, good, good. Basi ningependa kwanza tuzungumzie swala la uimbaji. Ulianza swala la kuimba, umeanza kuimba lini? Yaani umeanza ukubwani au ni kitu ulichoanza kuanzia utotoni? Nimeanza kuimba tokea niko mtoto. Okay. Kwa sababu babangu alikuwa pastor. Okay. Babangu alikuwa tumika pia kanisani. Wapi huko? Hapo ni Kongo. Okay. Kongo Zaire. Okay. Toko nimekomalia, sasa nimeimba kwenye kwaya, walikuwa kiitwa Linya. Okay. Sasa nimeimba pale muda wa kutosha, tokea niko like 6. Oh, wow. Yeah. Okay, muda mzuri sana. Mpaka leo nasiji kumuimbia. Unaendelea kuimba, na uja stop hapa katikati, ulikuwa unaendelea tu. Ni kitu kinalimupa Mungu sifa na lazima zimuendeso. Yeah, najaribu. Amen. So unaendelea kuimba kwenye kwaya, na vile vile je, kuna vitu vyako binafsi ambavyo unafanya like a solo artist au una stick sana na kwaya? Naimba kwenye kwaya na vile vile I just nimetoka ku release first album. Okay. Na kwa kweli nina program zingine, kuna nyingine nimeanzisha, Grace Delight Ministry. Okay. Ni kikundi cha kusaidia wamama na watoto, especially single moms. Okay. Kwa nchi yetu ya Kongo. Okay. Kama okay. Unavyojua Kongo kuna vita. Yes, yes, yes. Wamama wanateseka sana na watoto. Na tulipokimbia vita tumepitia moyo mashida. Sasa hizi ni kama Mungu ananirudisha pia niendo kunisaidia wengine. Okay, give back. Ndiyo. Kwa sababu ni yale machungu ambao ambao ulikuwa umepitia. Ndiyo. So tukizungumzia kuhusu nani albamu yako, sawa? Umetoa CD, ni CD na DVD au CD peke yake? That's a good question. Nimetosha CD. Okay. There's kuko nyimbo 10. Okay. It's called I Trust in You. Mm-hmm. Watu wakienda ku YouTube, watu wakienda kwenye iTunes. Okay. Hizo nyimbo ziko hapo kwenye Google, hizo nyimbo ziko hapo. Na vile vile saizi, I'm working on my DVD. Okay, okay, yes. That's good. So, Mark,
Watu wanapenda sana siku hizi kuangalia. For some reason, yani watu wanapenda sana kuona. Brother, na kusikia vile vile, lakini wakikuona kwenye nani. Ni ulimwengu ulivyo change siku hizi kwa sababu ya teknolojia, you know. Watu wanapenda kuangalia, you know, waone nyimbo zako, YouTube, wakiingia, you know, sometime Facebook na social media zote ambazo wapate kukuona. Kwa hiyo, sasa DVD tuseme tunaitarajia kipindi gani? Kuna nusu nimefanya na Group Crystal. Okay, okay. In Toronto. Okay. Na ingine, hey guys, ninafanya na Brother Alex. So this is a surprise. Njomana yuko wapa, hapa mchini, sasa amenisaidia. Basi, she decided to break the news. Haya basi, tuseme kwamba tuko tunaendelea kutengeneza nyimbo zingine zilizobaki. Ndio, zilizobaki kwenye DVD. Tengeneza na hopefully by the end of July. Okay, yeah. Kwamba tuwe tumeshapata nani, tumepata hizo products, yeah, kwamba wanaotaka DVD waweze kufanyaje kufuatilia, lakini CD sasa hivi zinapatikana. CD zinapatikana. Amen, amen. Ndio. Okay. People can text me through Grace Delight Ministry, mm-hmm. while on my Facebook, it's Grace Mwemera. Grace Mwemera. Na ingina ta Facebook ya Grace Delight Ministry. Iyo ni Facebook page, siyo? Yes. Ya facebook.com/Grace Delight Ministries. Basi mpenzi mtazamaji, unaweza kuingia hapo Facebook. Kama una mwenye Facebook, just type Grace Ministry, Grace Delight Ministry. By the way, tutaweka link kwenye video yetu hapa chini. Unaweza kufuata hizo link ukaweza ku like page yake na uone vitu vingi ambavyo anafanya. Ndio na CD yako umelaunch kama miezi miwili mitatu iliyopita, yes, sio? Hapa hapa Alberta. Yeah, yes. Hapa kabisa. Mungu anisaidia na kusaidia. Amen. Na DVD kitoka utafanya launching au? Absolutely. Utafanya launching? Utafanya launch. That would be great. Yes. Ushajua tarehe, unasubiri mpaka upate ujue mambo yote ya kamilike. Yeah, so kwa hiyo DVD launching is still coming. Yes. Sasa ningependa nikuulize hii swala la twende kwanza kwenye tumalizie kwanza upande wako wa uimbaji. Unasafiri sehemu mbalimbali katika kwenye huduma yako ya uimbaji? Ndio, ninasafiri after my launching. Kwa kweli nimekuwa invited many places. Okay. Nimeenda China, kuna few concert hapa, basi niko tashirikia pia. Okay. And wameni-invite Africa very soon. Nitakuwa niko Tanzania, Congo. Okay. Nitakuwa niko Kenya as well, and okay. South Africa. Okay. Na Belgium. Wow. Basi hii mwaka Mungu anasaidia. Dada yangu anaenda kuzunguka dunia nzima. Amina, tunakuombea kila laheri kwa sababu that's the ndio ministry, ndio Bwana alivyoagiza kwamba inaendeni ulimwenguni kote. So ukipata hiyo fursa ya kuweza kwenda ulimwenguni kote ni jambo zuri sana, na sisi tuko nyuma yako kwa namna zozote zile, watu wa Enzi Film, Enzi TV, tuko pamoja na wewe kabisa. Na kuna habari nzuri sana, na unajua wakati tunafanya shooting alikuwepo mtumishi Milka Kakete. Hebu niambie ni inakuwaje tena hapo? Kitu gani tutarajie tena, eh? Nimemshukuru Mungu sana. Amina. Kwa kumpata mtumishi Milka. Na the good news is I'm a move Edmonton. Yeah, okay. So this is gonna be a teamwork sana katika ministry. Mungu amenitumia. Amina. Nashukuru saizi tunatumika wote. Mm-hmm. Kuna mwaizi video mtamuona. Mm-hmm. Akini support kwa hii ministry. Mm-hmm. Na vile vile kwa kweli tunapangilia kuendelea kutangaza hii injili ya Mungu kupitia nyimbo naye. So I'm excited. Mm-hmm. Nitada natokea Tanzania na mimi Congo. Basi musubiri sana mtuona makuu ya Mungu yenye atatenda. Amina. Na tunazidi kumpatia sifa. Amina. She's my mentor and I love her so much. Oh, that's so good. Basi tunazidi kuombea na wewe ushirikiano kwa sababu Biblia ndivyo inavyotuagiza. Na ili kwamba tuweze kushinda kwa kweli tunahitaji kushirikiana. Uweze ukafight all by yourself. Ni agizo tu la kimungu na ni mfano mzuri wa kibiblia na kuwata kuonyesha kwa watu wengine. Kwa sababu mimi najifunza sana kwenye mfano upande wa gospel music ya Kenya, huwa nawafuatilia sana. Wamefika mbali kwa kweli. Nikichukulia hata upande wa East Africa, kwa kweli wale muziki wao uko mbali sana.
na wanafanya vitu vingi, unakuta wale waimbaji wale wanashirikiana sana, unaona wanatoa zile kolabo za pamoja. So hilo ni swala la muhimu sana, na nimefurahi sana kwamba nimekutana na mtumishi Milka Kakete na mtakuwa mkifanya wote pamoja. So hiyo ni nguvu moja kubwa sana, ni nguvu moja kubwa sana, unajua, kwa sababu kuna watu wanaomfahamu yeye hawakufahamu wewe. So wale watu watapata kukufahamu wewe na watabarikiwa na huduma yako. Ndiyo. Na kuna wale ambao wanakufahamu wewe hawamfahamu yeye, wale watu watapata kumfahamu yeye na watabarikiwa na huduma yake ambayo atakuwa anawahudumia. So nawaombea sana Raheli, mkiwa tayari mmetengeneza, mnataka tutengeneze video I'll be ready to come au mje kwetu mje twende New York somewhere. Natamani sana nikafanye video like New York City or, you know maeneo mazuri mazuri. Oh, no. New York, kwa Mexico, of course, tutaenda dunia nzima kwa kweli. Yes. Na ni kitu ambacho tutaendelea kufanya. Kwa hiyo sasa nikuulize kidogo kuhusu nani Grace Delight Ministry. Kwanza una website, sio? Yes. Inaitwaje website yenyewe? www.gracedelightministry.ca. Okay. So watu wakienda kule wanapata information zote za kuhusiana na hiyo huduma. Sio tona mtume mwenye Mungu kabisa najua ni Mungu anapenda nifanye hiyo hiyo ya kusaidia wakina wa mama in Congo. Amen. Na ninajitayarisha, I'm preparing myself. Okay. So after my kuzunguka Afrika kwa kumwimbia Mungu kwenye nimekuwa invited, basi nitakamata muda pia kwenda Congo na kufanya vitu vidogo na wa mama. Okay. Basi nchuo hivyo. Ah, okay. Sasa ningependa kujua kidogo. Hiyo huduma ulianzisha lini? Kwa sababu umeimba lakini ni kitu kama non-profit organization. Yes. So inakuwa based like a Christian based, right? Yes. Kwa sababu ya roots zako za nani za Kikristo, sawa? Na ulianzisha lini? I just started kwa kweli last year. Okay. Lakini ni kitu nilikuwa nacho tokea nitoke Congo. Okay. Tokea mavita. Basi mtu umetukutana unakimbia Tanzania, unakimbia Zambia, unakaa kwenye refugee camp. Yes. But tumeona mengi, tume experience abuse. Sasa. Sasa na hapa kwa gisi nimesoma social work. Na natumika kama social worker hapa Canada. Okay. Basi ilibidi nilipoona kama Mungu ananiita mwa hiyo kitu. Basi nikasema nisikwe tu nina starehe hapa, nikuwa na amani, na mimi najua kuna wengine wakina mama zangu, wadada zangu. Okay. Basi bado wanateseka. If there's a way to help, basi ni kwenda kuwapatia ile hope na kuambia kama Mungu anawapenda na Mungu yuko na tuzidi kusaidiana wote. Amen. Kwa hiyo utakuwa na base katika sasa na mafundisho au kuna vitu vingine utakuwa na offer physical things like you know. Hope it's to open some centers for okay. women okay. na watoto wao pia. Pia kuangalia kama kuna vitu vingine tutaanza kuwa train those wenye wana shule wapate shule. Wasome. Sasa. Wenye wana kama kutia sewing like okay. Wawezi wakaenda like shule. A small scale yeah. industry yes. kama kushona. Kushona. Kuwapa biashara. Ehe. Hata zile ideas tu kwamba you know ideas kwamba you know nile empowering kama unavyosema kwamba basically yeah you know what yeah hapo ulipokaa you got something in you. Ndiyo. Unaweza kufanya kitu. Just fikiria, angalia kama una talent. Ndiyo. Au kama ni mambo ya ukulima kuwafundisha labda ukulima bora. Absolutely. Kwa hiyo angalia nini wataweza kufanya ili waendelee kuwa independent. Okay. Na kujisaidia na kusaidia watoto wao. Amen. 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 Yeah, so That's so good. I'm hoping that not just me, that Mungu atatacha hata watu wengine. What a partnership na wewe. Okay. Wanyonge mkono ili tufanye hiyo kitu ya muhimu. Na hii basically itakuwa ni Congo tu au itakuwa ni sehemu mbalimbali? Itakuwa ni tuseme Congo ndani ya Congo au na kunyele makambi ya wakimbizi yaliyoko sehemu mbalimbali kama Zambia, Tanzania wapo? Kwa kweli sio tu Congo. Hata hapa najaribu kutoka kuongea na wamama because okay. Trauma, kila mtu amepitia hiyo trauma of and course. Sometimes it's not just ule mtu mwenye kwa kambini. Kuna wengine, you know, after they are here,
lakini bado wana struggle. Yes, so it's yes. just to give that person like hope, unaongea naye na kumuonesha kama there's a way ya kujisaidia, njia fulani na ku encourage. So it's not just in Congo, because even at here I've been doing it, but mostly wale wenye wako nyumbani wanateseka zaidi compare na now. Yes, na ndio maana we want to reach out there na kusema kuwasaidia. Ndio. Okay. Na nataka ni partner na wengine wengi, hata madaktari, hata kama ningeza kusaidia dawa, lolote tutaanza kusaidia, na lolote Mungu atagusa watu ili wapate kusaidia wa mama. Amen, amen. Nilikuwepo jana, kuna mtu amenisaidia na ndio maana niko hapa. Yes, so, yes, those yes. are the things as well. I know that there's a second chance now, wataanza kusaidiliwa. Okay. Safi sana. Basi mimi nafurahi sana na I'm glad kwamba kuna watu ambao walikuwa hawakufahamu na sasa hivi wanaendelea kufahamu, watazidi kufahamu zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho tunazidi kuomba Mungu kwamba watu wakufahamu, Mungu azidi kufungulia channels, more opportunity kwa ajili ya kupeleka huduma yako mbele, kwa sababu unaonekana una moyo, yani wewe sio kwa ajili yako tu. Yani you are for others too, you know. Kwa hiyo na Mungu atatenda na nani, kwenye uimbaji kwa kweli tunatarajia sana utapokea makubwa, you know. I like your songs, una nyimbo zako nzuri sana, hiyo CD kwa kweli ni nzuri, so tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa kweli. Yes, na mpenzi mtazamaji, usikose kuvisit, mtembelee dada Grace Momera. Una marafiki wangapi Facebook? I know limit is 5,000. Kwa kweli ni na wengi, but yeah, feel free as well. Bado unapokea friends? Bado unapokea. Kwa sababu kuna limit utafikia, then utakuwa upokei. Ndio maana inakuwa ni vizuri watu wakienda kulike ile page, kwa sababu I know baadaye mambo mengi unakuwa una post kule kwenye page ya kuhusiana na huduma yako na jinsi ambavyo unaendelea. So like hiyo page ni facebook.com/thegracedelightministry. Go there. Mimi mwenyewe ni fan. Nishaanza kuwa fan wake muda mrefu sana tokea nilipofahamu. So please join me to support dada yetu katika huduma yake. Na hiyo website ya gracedelightministry.ca. Sambaza hizi habari njema. Uko kwenye Instagram, unatumia Instagram yake? Instagram nayo ni nzuri. Mimi niko Instagram, narusha tu mapicha kule. Twitter maybe. Bado lakini ina utaenda. Okay. For now I don't have any excuse. Okay. Ah, no, majukumu, kwa sababu kila kitu na wakati wake, unaona. Tunaanza, yani mfano hata hii show tunavyoifanya. Tunaanza hapa, tunaanza chini, lakini ipo siku tunaamini tutakuja tunafanyia kwenye studio kubwa, unaona. Na ndio tutazidi kumomba Mungu na vifaa vikubwa, kamera kubwa na vitu kama hivyo. So yeah, tunaenda na yani wote tunazidi kuna nini, na hivyo kuzidi tu kuinuana na kuombeana zaidi. Na naamini, najua wewe ni muombaji wake. Yeah, let's just keep on continuing. Asante sana. Basi tunafikiri tumefikia mwisho wa show yetu. Sijui una lipi ambalo unapenda kuambia watu kwa kifupi, anything. Kwa kweli asante kwa watu wanatazama this, and as well as tuzidi kuombeana, na there's more to come. Na Mungu anazidi kujionesha. Jamani, na tunashukuru kupata kaka Alex hapa. Well, it has been a short time, lakini tumebarikiwa. Amen. Na hopefully very soon tutakutana na tena. Yes, of course. This is just the beginning. Mimi na sister Milka, come to Mishu Milka, tunakusubiri kwa hamu. This new project, this is just the beginning. Amen. Bwana atafanya. Basi tunashukuru sana. Kama nilivyosema again, visit, mtembelee, na sisi tutembelee kwenye social media outlet zetu za NZ Films. Facebook page yetu tumebahatika kuibadili, nao imetoka Kingdom Media, Kingdom Entertainment ni NZ Films, kwa sababu ambazo kwa kweli tumelazimika. Najua watu wengi wamekuwa wakiuliza, vipi, kwa nini wanabadili jina bwana? Kingdom tulikuwa tushaizoea. Of course, hata mimi mwenyewe yani I just hated to do that, but naamini tu mambo yote yanatokea for a reason. Tunaitwa NZ Films. Hivi vipindi vinarushwa katika department ya NZ TV. Tuna dada Grace na wengine watakuja. Tuko Instagram @NZ Films, Twitter @NZ Films, SoundCloud NZ Films, Reverb Nation NZ Films. Just go there and like. Na mimi, you know, vile vile na Instagram yangu ya personal, Alex Joseph.
YouTube yangu ya personal Alex Josek, everything yani, Twitter Alex Josek, Facebook Alex Josek. Just go there, like and follow, share this video. Kwa kweli Mungu atakubariki. Na kushukuru sana dada, asante sana for everything. I know you've been hosting me over here. Na asante sana kwa kila kitu ambacho umefanya. Kuna wewe, kuna dada Milka, kuna dada Sara, dada yetu Agneta, manager maskini. I'm sorry kwamba hayupo, lakini she is awesome. Yes. Basi Mungu akubariki. Tutakutana tena next time. Nimebarikiwa sana na mambo yote ambayo umefanya hapa kwetu. Amen. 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 Na Mungu ni mwema. Thank you.